Balevo naumwa, mbona muda wote kimya hivi? Tumalize basi tuendelee. Bana mimi niko poa sana. Na shukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa pia kwa ajili ya kusupport harakati za mwana ambaye ni kaka yake na Diamond Platnum. Au sawa bana. Yes. Kwa mike ziko nyingi sana wanangu. Sisi ni mike team. That is. Okay, Balevo tuambie. Kwanza una ngoma inakuja hapo. Inaitwa nini mama? Ya ngoma yangu inaitwa Muage Mama Yako au Sezera Nyoko Wawe kwa Kiha au Sobana, ambao ni ngoma nimemshirikisha Raivani, ni ya mapiano, lakini pia nina ngoma ya mdogo wangu huyu hapa ambaye ni Snopa Big Sam Daddy, msanii wangu. Yes, inaitwa Kanyaga Twende. So soon tunaachia project nyingi zinakuja ambazo sitojali kwa sasa hivi, sitojali ni star gani ameachia ngoma, sitojali au Sobana, kama ameachia na mimi naachia hapo hapo. Kuhusiana na album yako inatokalisha nini? Album inatokalisha. Album kwanza tunazungumzia EP. EP nimesema story EP mpaka nihakikishe nimefikisha subscribers 100,000 kwenye YouTube channel yangu. Ndio nitatoa. Hiyo itamaanisha kwamba tayari nina wateja wa kuwauzia EP. Lakini pia utatumaliza na wao. Balevo, turudi kwa bosi. Uliongea kuhusiana na Rose Royce, uliongea kuhusiana na Escalade, watu walijua utani. Monda ameposti kuhusiana na Bentley, wao kaja kuongelea helicopter. Hebu tuongelee kuhusiana na hilo kidogo. Vitu vyote hivyo ambavyo tumevizungumza vyote vinakuja. Diamond anajenga nyumba baharini, au sio bana? Ambapo katika bahari hiyo ni lazima kuwe na parking ya boti, kuwe na parking ya helicopter. Kwa atakuwa anaamua kitaka kwenda Zanzibar, analuka na helicopter au anawasha boti wanaondoka. Diamond anafanya kila kitu kwa sababu he have money, ana hela, au sio bana? Na ndio maana kila walichokuwa nakisema amefanya. Tunamshukuru kwa hili kwa sababu sisi wenyewe tunomshabikia, anatutoa ile muhaho, au sio bana, kusema kama aleti, analeta. That is it. Kuhusiana na ndoa ya Rayvanny na Paula, wewe ndio mtu wa kwanza kuposti, na Rayvanny naye pia amesema kwamba anaoa. Rayvanny ameonyesha nia kwamba anataka kumuoa. So unajua kuhusiana na mambo ya mahusiano huwezi kuwa na maamuzi ya moja kwa moja. Yeye ambaye anaoa au anayeolewa ndo anajua, au sio bana? Lakini mimi nimemshauri Rayvanny asioe kwa uharaka kiasi hicho, au sio bana? Amwangalie Paula, tabia zake na kila kitu. Je, bado yuko tayari kwa ajili ya kuolewa? Usioe kwa ajili ya kumkomesha labda ex wako au la. Kwa sababu mwisho wa siku itakayokuja kutokea ni kwamba ukionekana kuna muhaho huko kwa Paula, utashinda sehemu pa kushika. That is it. Na maana nimemwambia kama anataka kumuoa Paula, atulia muangalie, je, mahusiano ya kawaida wako sawa? Je, yuko tayari kwa ndoa Paula mwenyewe? Ndio maana nimemshauri Rayvanny. Ni mtata. Wote ni watata. Wale inaonekana hakuna namna wanaoana. Sasa utafanyaje? Ndio umepitisha hiyo. Mbona mimi ndo nilishauri wa kwanza wakati wa kesi ya Rayvanny, nilimwambia Kajala amwachie tu Paula olewe. Okay, BABALEVO, kuna maneno ambayo umekuwa unatumia sana kwenye Instagram yako. Yeah. Kama lugha fulani kama kikabila hivi. Yes. Na pia katika post ambayo uliposti sana ngoma ile ya mwambie mama yako sio nini? Ni design kama ulikuwa unajaribu kuwakanya watu fulani. Hem, tuambie ni nini ambacho kinaendelea hapo. Kuna msemo mpya ambao unaitwa mzagamuo, kuzagamuana. Kuzagamua ni kama kupiga hivi. Au sio bana? Kwa ukiwa na dem nikakwambia bana umezagamua, wewe unakuwa ndio maana ya mzagamuo, kuzagamuana. That is. So ni vitu ambavyo unaleta kwenye jamii, maneno mapya kufanya jamii furahi. Lakini all in all, mimi niseme wazi, yale ambayo nilikuwa nayasema nadhani mnayaona, au sio bana? Niliwaambieni kwamba Diamond Platnum kile anachokifanya yeye anafanya real. Angalia amekaa kwenye trendi zaidi ya wiki 2. Ndio ameondoka baada ya wiki 2. Mtu anamzidi viewers lakini kwenye trendi hakai. Okay, Balevo, sasa hii ni birthday ya Romi Jones na huko ndani kuna vingilio vikubwa, lakini pamoja na vingilio hivyo watu wamejaa kinoma yani. Hii inaashiria kwamba ni kwa sababu anatoka timu kubwa ya Wasafi ama jina lake tu mwenyewe ndo anambeba. Hiyo anabebwa na Wasafi. Tusidanganyane, sisi wote tunabebwa na Wasafi. Ausubana. Romi Jones ni DJ mkubwa sana na uwezo mkubwa, lakini kupitia flag ya Wasafi inambeba pia kumpa nguvu. Ausubana. Kwa sababu yeye mwenyewe ana uwezo binafsi, lakini unapopata sehemu ya kuegemea, egemea. Ausubana. Wasafi ni brandi kubwa. Sisi wote tunaanza kupata mahela this time. Ukiangalia matibiti yetu tulikuwa weusi ti, sasa hivi tunang'aa kwa sababu ya Wasafi. That enough. Hata mdogo wangu nimemwambia Snopa, utang'aa sasa hivi kwa sababu uko karibu na Wasafi. That enough. Yes. Unajua kwamba wasanii wengi wakubwa mmetoa kama piano style, lakini moja kati ya posti ambayo imeshangaza watu wengi sana ni posti ya Harmonize kusema kwamba yeye ndio teacher wa amapiano Tanzania. Kwanza mimi nashangaaga kitu kimoja. Maswali kuhusiana na Harmonize waje nini? Au swali. Ongelea vitu vingine. Unazungumzia mambo ya Harmonize ndio mtaka kumuonesha kwamba yeye amejaribu kupambana na Diamond Platnum vimeshindikana. Alitangaza anaanza tour Agosti mpaka mwezi gani? Agosti mpaka Septemba. Hii ndio au sema hii ndio Agosti yuko hapo, si yuko hapo. Ataanza tour za uongo, vitu vya uongo tu. Ni muongo. Eh. Anatangazaga vitu ambavyo hana, hajawahi kuvifanya ili mradi naye aonekane kwamba yumo. Ametangaza tour Diamond amelipwa hela ya tour zaidi ya bilioni mbele yangu. Au sio bana? Anaenda kufanya show zaidi ya 10 Marekani, Europe, tunasema Europe nzima anazunguka. Unaona, utaona Diamond ametangaza tour yake kama hataondoka. Lakini mtu anasema hata mimi kumbe naweza nikatangaza kama BABALEVO tour. Au sio bana, Septemba mpaka Januari. Alafu Septemba inaisha niko hapa. Au sio bana, na Januari inanikatikia niko hapa. Yule ni wa hapa. Sema wa hapa. Levo, kauli ya Dr. Kumbuko umeiona. Kauli ya Dr. Kumbuko umeiona kuhusiana na Chawa ni mke mdogo wa bosi. Pengine una lipi la kumwambia? Hiyo kwa hiyo so is not big deal. Kila mtu anaweza kuzungumza chochote. Hakuna mtu anayefurahia kumuona BABALEVO kwa karibu na Diamond. Hakuna. Au sio bana, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye ni fursa. Sasa mtu akikoona kwa karibu na Diamond anashambulia, wanafanyaje? Mimi nishazoea, washasema maneno mengi kuhusiana na mimi. Nimezoea hili mradi, napokea mshahara mkubwa, napata endorsement, napata mahela, watoto wanakula, wanashiba, nasaidia wasanii wangu wakina Snopa hawa wanaenda. That enough. Au sio bana, mtu aongee chochote. Au sio bana, yule Kumbuka ni mtata tu, lakini ukimpiga kibao vizuri Kumbuka hashoneki. Au sio bana, yuko ndani, ngozi yake imeshaasilika, ukimpiga kofi yake chanika hashoneki, inabidi auguze donda. Mwijaku nilichogundua hii kumsema Diamond ni kutafuta namna tu ya mwenyewe kujikwamua kimaisha. Kwa sababu kwanza nimegundua hata gari ambayo ile crown hana kadi. Mwambieni Mwijaku aoneshe kadi ya crown, au sio bana, mimi nakunya noa. Nitakunya noa nzima kama Mwijaku akionesha kadi ya crown. Hana kadi, amekopa Kinondoni, au sio bana, analipa kidogo, akamwambia bana tunakunyang'anya, akasema oh tuipeleke benki sijui, au sio bana, hana kadi. Sasa ni maisha yake ni magumu. Kwa hiyo mwache amseme Diamond kidogo apate watu wamsupport na yeye aonekane, apate endorsement ambazo mimi nazikataa, naziacha. Naona hao ni matapeli, nilikuwa nafanya nao kazi, ni matapeli, nataka kutapeli wa Tanzania. Yeye ndo anakuchukua na kufanya nao kazi. Waendeleze utapeli. Ndio anachokifanya Mwijaku. Anachukua makombo. Awacha achukue. Mimi na balozi nyingi, nalipo mahela mengi kwenye balozi, so I don't care.